najipendelea, manake ilikuwa nimehitimu na kule kwetu recruitment ilikuwa inafanyika. Mm-hmm. Sikujiunga nacho. So nikaelekea nikasomea hapa kwetu Kenya kwa mwaka moja na mwezi moja, miezi 13. Nikahitimu, na kuna stages nyingi katika taaluma hii ya urubani. Kuna ile kiwango unaulizo aptitude test, lazima ukuwa umepita. Hapa katika shule niliyosomea hapa Kenya, tukafunzwa namna ya kuangalia mtambo wenyewe na ka vipi mwanzo, kabla hujaingia kwa mtambo wenyewe. Ndege ni hiki, and controls ziko hapa, and test ikiwa on ground unafaa kufanya hiyo, mafuta ukuwe nayo kiwango fulani, ukuwa umejipanga na cheti zako. Manake kama unaanza shule nikiwa hujahitimu zaidi kutumia hii vyombo vya ndege, zile mitambo GPS, unafanya kitu inaitwa map reading. Kwa mfano unatoka hapa Nairobi Wilson unaelekea Masinga Dam ama hata Magadi hapa, manake hiyo ndio ilikuwa training area zetu mara nyingi. So unatoa map, unafanya plotting yako. Nikajifunza hivyo. Pale ambapo katika kujifunza kwako na katika miaka ambayo pengine umefanya kazi ya urubani, tuzungumzie wakati ambapo unapatiwa leseni ya kupeperusha ndege kutoka taifa moja hadi jingine. Sharti kuu, lazima ukuwe umejifunza ama kuwa na uzoefu wa miaka mingapi? Mara nyingi ndege uzoefu wake si wa miaka, uzoefu wa ndege ni masaa. Na umehitimu kupaa kwa hii ndege kwa masaa mangapi? Ni ndege ina tofauti kubwa na vile watu wanaiona huku nje. Waweza kuwa umehitimu kwa rubani no, lakini huwezi rusha ndege nyingine tena. Lazima uende ufanye kitu inaitwa simulator, ukuje uruke ndege hiyo yenyewe. Ukuwa umehitimu katika hiyo ndege, kuna minimum hours ambazo zinahitajika kwa hiyo ndege no, ndio upate kupeleka hiyo ndege kokote unakotaka siku zote. So nilipomaliza shule nikaenda nikasomea ndege moja ambayo inatengenezwa nchini Amsterdam. Nikapata kujifunza hiyo ndege baada ya mimi kuhitimu kwa ile masaa ambayo idara ya uchukuzi hapa nchini inakubaliana 200 hours minimum. Na nilikuwa nimehitimu kurusha ndege ya zaidi ya engine moja, wanaisema multi engine ratings. Nilipomaliza hiyo ndo nikaenda kujifunza hizi ndege zingine. Ndo paka sasa niko huko. Tukizungumzia kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu, unapata kwamba huduma za marubani zitahitajika kwa kiasi kikubwa. Pengine katika vyama vyenu ni vigezo gani mnatumia ili kubaini kwamba pengine mtatoa huduma kwa mwanasiasa fulani na sio yule mwingine? Mnaangalia mambo kama gani? Mara nyingi katika uchukuzi na kutumia ndege, safety first, usalama, usalama wa chombo chenyewe, usalama wa rubani no, usalama wa wale abiria wake, na usalama pia angani. Manake wakati mwingine unaweza ona weather iko mbaya, huwezi ruka, lazima uangalie weather iko vipi no, ndio upate kupeperusha ile ndege. Na zaidi kuwa ni yule rubani ana kategori yake ya ndege. Na hivi majuzi nafikiri idara inayohusika na mambo ya mandege ilikuwa na vikao na wanahabari, na I don't know ilikuwa Kisumu ama wapi, wakaoneshwa sheria ambayo itakuwa ikifuatiliwa. Miaka miwili mitatu iliyopita kuna bwana alinginia ndege kule Bungoma. So alihatarisha maisha yake, alihatarisha maisha ya waliokuwa kwenye hiyo ndege. So kuna uhamasisho mkubwa ambao unafaa kufanyika kwa wananchi wenyewe, mm-hmm, kuambiwa hatari iliyoko kukaribia ile ndege ikiwa engine zake zina run, ama ni wakati gani wanafaa kukaribia ile ndege. Manake watu wengi wana ile hisia kuona hii ndege inakaa namna gani ndani. So civic education pia inafaa ifanyike kutoka kwa idara, na hata nyinyi wanahabari pia muelekeze wananchi hatari iliyoko kukaribia chombo hiki mara kwa mara. Naam. Abdi, tukiendelea mbele na haya majadiliano ama
gumzo tu hapa studioni tumeshuhudia mataifa ya kigeni, ndege za kigeni, ndege kubwa zikianguka hapa nchini kidogo kidogo mara moja ama nyingine, pale ambapo pengine mtu rubani yuko katika mafunzo ama masuala kama hayo. Pengine ni vitu gani pengine huchangia katika hali hiyo kujitokeza? Hali hiyo huwa nadra sana, na ukiangalia katika statistics ya kuona ajali ya ndege imepatikana muda gani, ukipiga tabulation yako vizuri, naam, usafiri wa ndege ni one of the safest mode ya kusafiri. Mm-hmm. Na mara nyingi kitokea kuna hitilafu maybe kwa chombo ama rubani anayerusha ile ndege, na uchunguzi wao unafanyika kudhibitisha chanzo cha hiyo ajali. Na baada ya muda ukiangalia haswa ile ndege ya Boeing 737 Max, ilitambulika kuwa ina hitilafu na ikarudishwa kwa production kule Boeing. Na tangu wakati huo haijapata kuruka mpaka ipate certification upya. Ndio hiyo. Na kando na hivyo, tuangazie pengine masuala kwamba Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo ina weledi na kutoa taarifa na mafunzo ya hali ya juu kwa marubani. Ila unapata kwamba zaidi ya marubani wengi tu wanafanya kazi katika foreign airlines ama ndege za kigeni kama Ethiopian Airlines, Emirates. Kwa nini pengine tunashuhudia kwamba licha ya kutoa mafunzo bora zaidi kwa marubani wetu wanaenda kufanya kazi katika mataifa ya kigeni, ni kwamba hakuna nafasi za kutosha Kenya, ama ni malipo ama changamoto ni gani? Mara nyingi utapata ni uamuzi wa mtu kibinafsi. Kitaka niruke hapa ama nipeleke ndege za kigeni, ni uamuzi wa mtu. Ndege zetu hapa ziko sawa, taaluma tuliyopata hapa nchini ni bora zaidi. Lakini ni cha mtu uamuzi wake, aseme labda nataka kuishi Dubai ama nataka niende nikaishi New York nipate kuruka ndege zingine. So ni uamuzi wa kibinafsi, siwezi jua ni nini kilichosababisha mtu fulani kwenda akaruka Emirates. Manake malipo hapa kwetu si mbaya, ilhali kuna ile na Kenya Airways wakati fulani ilikuwa na shida na marubani wake. Nikaona kuna wengi pia walitoka wakaenda nchi za Kiarabu kufanya hiyo kazi ya urubani. Naam, nafahamu kwamba wewe kama kijana tunapokaribia uchaguzi mkuu unapania kujitosa, na sio mara yako ya kwanza kujitosa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Pengine kwa nini wanasiasa na sio urubani, ama unapania kutoa balance vipi katika taaluma hizo mbili? Na nilianza siasa 2017 niliposimama kiti cha senator kule Busia kwa chama cha Jubilee ya rais wetu Uhuru Kenyatta. Sikufaulu, nikarudi kwa watu wangu nikawaambia yaliyojiri yametokea. Na hivi niliporudi wakaniita tena mara ya pili, wakaniambia kwa juzi hatukufaulu, tunaomba sasa urudi uwanie kiti cha eneo bunge cha Matayos kule Busia. Kiti hiki nimeambiwa na wenzangu wengi tuliokuwa nao, tumezaliwa nao katika mji huo wa Busia, tumesoma nao shule ya msingi, shule ya upili, na wakaona ya kuwa aliyeko katika representation ya kule kwetu bungeni kuja hapa Nairobi haleti ile azimio ambayo wana Matayos walikuwa nayo. Na sisi kama vijana pia tukaona tumeathirika kimaendeleo. Ile mji wetu wa Busia ama Matayos constituency ni mji wa kibiashara, ni exit ya Eastern Central Africa. Kushatoka Mombasa lazima utapitia Busia border. Na kule border kuna namna mingi ya kupata ajira, vijana wengi kupata kitega uchumi, lakini leo hali ni duni zaidi na vijana wale hawana matumaini ya maisha. Abdi, tutazidi kuangazia masuala hayo na zaidi kuhusiana na taaluma yako. Turejee hapa studioni ambapo tunamshirikisha rubani Abdi Noor kuhusiana na masuala ya urubani. Na Abdi, tukiendelea na mahojiano haya, tumejitosa tu kidogo kwenye
azma yako pengine ya kuwania kiti cha urubani, lakini nikikurudisha nyuma kidogo tuangazie zaidi kuhusiana na masuala ya urubani, ni kwamba kuna hii teknolojia mpya ambayo imejiri hapa nchini na tumeona wabunge kidogo kidogo wakitoa sheria za kufanya kwamba hakuna teknolojia ya drones ya kupaa. Hali hiyo pengine huenda ikaathiri urubani, zina uwiano gani? Ina uwiano mara nyingi and drones na ndege. Regulations zote zinatoka katika idara inaitwa Kenya Civil Aviation Authority, na ndege aina hiyo ya drone inapopaa ni kama traffic ambayo inakuwa angani, kama ndege kubwa imebeba abiria ama mzigo. So kuna ile regulations ambayo inafaa uangalie, na drones inatumika kwa kazi tofauti tofauti. So regulations lazima udhibitishe ya kuwa yako ni ya kupiga picha, yako ni ya security, yako ni ya kudrop mzigo kutoka sehemu fulani hadi fulani. So all these lazima zikuwe regulated. Na katika airspace yetu kuna area tofauti tofauti, prohibited areas ambayo drones na wanaorusha wanafaa kuambiwa. Kuna areas zingine ambayo naambiwa ni dangerous areas, inafaa waangalie. So ni regulations ambayo and idara hiyo ya civil aviation imetilia maanani zaidi na wanafanya vizuri. Tukizungumzia kuhusiana na teknolojia ya 5G katika matumizi ya drones, tueleze zaidi kuhusiana na hiyo na jinsi mwingiliano wake na masuala ya urubani. Ni chombo ambacho kinahitaji teknolojia ya kisasa, manake inafaa kupe real time information ya kile kinachoendelea, kama ni kupiga picha ama unafanya videography ya mahali fulani. So inafaa kurelay ile information moja kwa moja, ndio maana inafaa kutumia hizi 5G ndio upate kupata ile maelezo mtu anatafuta kupitia ya drone yake. Asante sana Abdi kwa kauli hizo. Mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambapo mada yetu kuu hii leo ni masuala ya usafiri wa angani, tukimshirikisha studioni mgeni wetu ni rubani. Na Abdi, tukisonga mbele kuhusiana na swala hili, tuzungumzie masuala ya leseni za hali la juu na hali ya mafunzo, bei ya kusoma kujifunza masuala ya urubani iko kwa kiasi kikubwa, ni mamilioni ya pesa. Ni kwa nini, kwa manufaa ya mtazamaji, kwa nini hiyo ikatozwa hela kama hizo na wala sio tasnia nyingine? Malipo ama ile fees unatozwa wakati unafanya training ya ndege, I think pia ni sawa na mtu akisomea daktari. Haina tofauti kubwa ama mtu akisomea engineering. Maanake hapa ndege inapopaa kuna masaa ambayo nafaa uwe umehitimu kulingana na leseni unayotafuta. Na ndege hii inatumia mafuta. Mafuta ya ndege pia ni ghali. Kuna ile landing fees kule unapopaa na kutoka na kutulia, lazima pia serikali ipate hizo pesa. Kuna pesa zile za air navigation ambayo pia unatozwa. So ni ukiongeza hizo pesa zote ndio inafika gharama kwenda juu. Na leseni hizi zina tofautiana. Kuna leseni ile ya private unafaa kuwa na masaa 45. Kuna leseni ile ya commercial inafaa uwe na masaa kama 200. Na haya yote yanakugharimu. Ukishamaliza hiyo masaa, itabidi pia umetafuta masaa zingine kwa ndege aina yote kama ni ile kubwa upate kufanya rating yake ile ndege. Na hiyo yote ni gharama bado. Naam. Abdi, pengine swali la mwisho kwa sababu ya muda, katika kujitusatusa kwako kwenye masuala ya kisiasa, pengine unapania kubadilisha nini katika maeneo ya Matayos? Na maombi yangu, Mungu akinipa uwezo, nipate kuwakilisha Matayos katika bunge la 13 tarehe 9 mwezi wa 8. Na imani ya kuwa Matayos itapata sura mpya, tutoke katika ile kasumba ya Matayos kuambiwa ya kuwa siku zote maendeleo yenu yanatokamana na nyinyi kupatiwa mambo na CDF, mambo na basari. Hiyo ni fikra ndogo sana. Nilipokueleza awali, Matayos ni mji wa kibiashara, pia ni mji wa ukulima, na haya yote hayafanyiki kule Matayos kwa sababu ya siasa mbaya na ule mpangilio wa kazi wa mbunge wetu.
Na sometimes wale vijana hawana mwelekeo kupata ta uwezo fund, ile youth fund, kuwa yeye hawezi lobby for these things kupatikana katika eneo bunge letu. Na tumai nikipewa fursa hii ya kuwakilisha eneo bunge hili, tutapata kuwaelekeza vijana namna ya kutega uchumi ili kila mtu awe na ajira, na aweke pesa mfukoni ili aweze pia kuweka chakula kwa meza yake. Asante sana kwa kauli hizo. Mtazamaji, nasema asante sana kwa utazamaji wako, ila kwa sababu ya muda hatutaweza kujadili zaidi mada hii. Studioni nimekuwa nikimshirikisha Rubani Abdi Nula akitueleza zaidi kuhusiana na tasnia hiyo ama taaluma hiyo. Nafahamu kwamba umeelewa mawili matatu kuhusiana na taaluma hiyo. Mimi kama nilivyotanguliza, naitwa Gladys Mungai Anongeshi, amekuwa mfasiri wetu wa lugha ya ishara. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Endelea kutazama.